Ripoti ya leo inaletwa kwako na Airtel. Ripoti ya leo, maoni. Veronica Frank ndani ya ripoti ya leo. Ripoti ya leo, maoni. Asante sana kwa kuendelea kutegea sikio EFM popote pale unatusikiliza. Leo ni siku njema kabisa, siku ya Ijumaa. Karibu tuyafahamu mengi katika muendelezo wa mkasa ambao tupo nao katika msimu huu wa ndugu yetu anaitwa Hussein. Yes, na kuna mahali jana tuliishia. Karibu tusogee mbele zaidi. Ndio mimi naitwa Veronica Frankie. Ehe. Na tunao waisani wetu ambao wanatupa nafasi katika ripoti ya leo. Wasi wengine ni Airtel Tanzania, wanatupa nafasi ya kipekee kabisa. Na mimi niko hapa kukujuza mambo mazuri kutoka Airtel. Na nikwambie tu ukihamia Airtel una nafasi nzuri sana kukamilisha mishimishi zako mitandaoni kwa internet yenye kasi ya super 4G, na unapata dakika pia kibao kabisa za kupiga simu mitandao yote. Unajiunga na huduma inayotoa ofa yako ambayo unapiga nyota 149 nyota 99. Really unachagua namba moja ambayo ni ofa yako, unajiunga na unaanza kufurahia data na unaanza kufurahia dakika za kupiga simu mitandao yote Airtel the smartphone network. Sasa nikujuze pia kuhusiana na masuala mazima ya mshindo milionea, kwa sababu leo ni Ijumaa, na Ijumaa ni moja kati ya siku za bahati sana. Kama ulikofahamu, Ijumaa ni siku nzuri sana pamoja na kuipokea weekend, lakini huwa ina upekee wake. Kwa wale ambao watacheza mshindo milionea, mimi naamini kuna jambo litawafurahisha sana. Karibu tucheze. Niko na shilingi milioni 3 za Kitanzania, na hizi zinaenda kwa watu watatu, shilingi milioni moja. Ingia tu kwenye menyu ya simu yako, chagua lipa bill, weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 32 11 11, namba ya kumbukumbu ni 937. Kiasi cha pesa kinachohitajika ni shilingi 1000 tu za Kitanzania. Kamilisha mchakato hapa kucheza mshindo milionea, na mimi nikirejea basi moja kwa moja nitakuwa na muda mzuri wa kutambua washindi wetu watatu wa shilingi milioni moja. Muda ni huu wa kuchangamka na kucheza mshindo milionea. Yes. Ripoti ya leo, maoni. Kuna mahali jana tulikuwa tumeishia katika mkasa wa ndugu yetu anaitwa Hussein. Hussein alitueleza kuhusiana na yeye kuendelea na maisha na kiendelea kufanya kazi, na kitueleza manufaa ambayo ameyapata baada ya kufanya kazi. Anasema kazi ambayo amefanya kwa namna moja ama nyingine imewabadilishia maisha yeye pamoja na mamake kipenzi, lakini pia kitueleza mafanikio ambayo amepata katika kazi ambayo anafanya. Hata anko wake pia, utakumbuka anko wake ni nani, ni huyo ambaye amekuwa siku zote akilala nyumbani kwake. Sawa. Na Hussein anasema nimefanya kazi, sasa naona mshahara ni mdogo, lakini kiongozi wake alimwambia, Hussein wewe ni kijana mchapa kazi sana, na hapa ni mali sahihi sana pa kufanya kazi. Kuna nafasi za watu kwenda kusoma nje. Tulia. Endelea kuchapa kazi. Mambo mazuri tu utayapata hapa hapa, maana ni sehemu sahihi kabisa ya kufanya kazi. Tulikuwa tumeishia hapo, basi tusogee mbele zaidi katika muendelezo Ijumaa ya leo. Na nikwambie msikilizaji, unaposikiliza ripoti ya leo, haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, na wanayaleta kwetu kwa njia ya simulizi, na sisi tunayawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Yes, wanayaleta, wanatuelezea, na sisi tunayawakilisha kwako kwa njia rahisi kabisa kwa kutumia lugha ya Kiswahili kwa njia ya simulizi. Ndio.
Hussein anasema katika maisha ambayo nimeishi mpaka sasa hivi mahali nimefika, ninasema ndani ya moyo wangu hakuna mtu aijuae kesho kabisa. Mtu unaweza ukamtazama leo ukamdharau sana, na pengine ukaona hawezi kupiga hatua kwa mazingira ambayo yamemzunguka, lakini kwa sababu kuhusu kesho iko mikononi mwa Mungu, wala utakiwi kumdharau mtu yote yule. Najua kwa maisha ambayo tumekuwa tukiishi, mtu akiniona pengine alisema maskini, watu hawa wataishi katika maisha haya ya kimaskini siku zote. Lakini mimi kwa mshahara wa shilingi milioni moja ambao nilikuwa napata, umetotoa kwa hatua moja kwenda hatua nyingine. Labda kwa maisha ambayo unaishi sasa hivi mtu anaweza akaona ni ya kawaida, lakini niseme hayafanani kabisa na maisha ambayo tulikuwa tukiishi nyakati zile. Kwa sababu mamangu alikuwa akiishi katika chumba kimoja miaka yote, katika chumba kimoja akihangaika kuchoma samaki, yani kukanga samaki miaka yote, na amekuwa akifanya yote kwa ajili ya kunipigania mimi. Lakini sasa hivi tunaishi nyumba, angalau tunamshukuru Mungu. Hussein anasema anaendelea na kazi kwa bidii sana, wakati wengine wapo katika hali ya kuchoka. Mimi nilifanya kazi, wakati mwingine hata nachelewa kurudi nyumbani, mimi inayafanya hayo yote kwa bidii. Na Hussein anasema ni kweli, majira yalipofika, nyakati zilipofika, wanahitajika vijana kwenda kusoma nje ya Tanzania, mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Maana nilionekana ni kijana ambaye ninazo nguvu za kufanya kazi, ni mwaminifu na nabidii pia napokuwa kazini. Nilipata nafasi, nilimueleza mama kuhusiana na hili, alifurahi sana. Na nikamueleza mama muda ambao naenda kusoma. Hussein anasema naenda kukaa mwaka mmoja. Lakini nashukuru kwa sababu mshahara wangu uko pale pale. Hussein anasema furaha yetu ilizidi kuongezeka sana, na tulizidi kupendana, nilizidi kumpenda mamangu na kumhudumia na kutokutaka apate shida yoyote ile. Hussein anasema majira yalipofika, mimi nilianza zangu safari na kila kitu kilikuwa chini ya kampuni. Tulienda na wenzangu ambao na wao walipata hiyo nafasi, na huku basi tulienda kusomea hiki ambacho kampuni ilitaka kutupa ujuzi, ili tunaporudi tuwe sehemu ya kuendeleza hii kampuni ambayo tunafanyia kazi. Hussein anasema basi nilipofika huku katika nchi ambayo nimekuja huku kwa ajili ya kusoma, Hussein anasema nilikutana na watu wengi pia ambao ni wa Tanzania, na wao wapo wakijiendeleza kimasomo katika nchi hii. Lakini katika watu ambao nilikutana nao, nilikutana na msichana wa Kitanzania na yeye akiwa katika nchi hii. Na mimi sasa hivi nimekuwa ni kijana mkubwa, unajua. Nilipomtazama huyu msichana nilivutiwa tu naye, angalau kupiga naye, piga naye story nini na nini, si unajua tena mambo ya vijana. Nakumbuka nilitumia mwaka mmoja kuwa huko bila kurudi nyumbani kabisa. Na wakati huo kila kitu kinaenda vizuri, na napata nafasi ya kujua maendeleo kule ya mama. Nilikuwa ni kijana mwenye furaha na amani sana. Lakini huyo msichana ambaye ni wa Kitanzania nilikutana naye huko, tulizidi kuzoeana sana. Na uzuri kwamba na yeye alikuwa anarejea Tanzania katika nafasi ile, katika muda ambao na mimi narudi Tanzania. Na yeye alikuwa anafanya kazi katika kampuni moja ambayo iko hapa hapa mjini. Tuliporudi urafiki wetu uliendelea. Na mimi niliporudi nafasi ile ambayo nilikuwa nafanya mwanzoni, nikaonekana natakiwa kwenda daraja jingine kwa sababu ya uwezo ambao niko nao sasa hivi, na bidii ambazo pia nimekuwa nikizionyesha kwa namna moja ama nyingine. Hata kiwango changu cha mshahara pia kilibadilika. Haya yote anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Hussein. Hussein anasema maisha yanazidi kubadilika kwa sababu hata sasa hivi naweza pata pesa ya kusema ninawekeza kwa ajili ya kununua kitu fulani, na nikapata kuwekeza. Kwa sababu kiwango cha mshahara nilitoa kwenye milioni moja, nikaenda kulipwa mshahara shilingi milioni mbili na laki mbili. Kwa hiyo angalia, kwa mimi ambaye ni kijana ambaye
nimekuwa nikilipwa mshahara 3.5 million, nimekuja milioni moja, nimekuja leo nalipwa mshahara shilingi milioni 2,200,000. Ni kiwango ambacho kwa kijana wa Kitanzania ambaye unapambana na maisha inaweza ikawa ni mwanzo mzuri wa kuweza kufanya kitu. Sasa hivi mimi nimekuwa kijana smart sana. Hata ukiniona pia mashallah, mashallah. Yaani niko vizuri, navaa nguo nzuri, navaa viatu vizuri. Niko vizuri. Nyakati zile wakati naanza kazi, unazokuta nikavata mkanda wangu wa suruali umechakaa, viatu wakati mwingine pia vimechoka. Unaona? Lakini sasa hivi kila kitu unachovaa kinakuwa smart. Kwa sababu uwezo wa kununua hivyo vitu ninao. Lakini achilia tu mshahara na ulipwa kwa nafasi ambayo nilipata, kuna marupurupu mengi sana, yani mengi. Yani kila nikirudi nyumbani, mimi narudi nyumbani na habari njema. Na mara zote mamangu unibariki katika kila ninachokifanya kikafanikiwe. Na mimi naamini mamangu akifurahi, basi naamini na mimi baraka zitaambatana pamoja na mimi. Nyakati hizo pia tupo na anko, tukizidi kushikamana na kuzidi kuendeleza upendo ambao tumekuwa nao siku zote katika maisha yetu. Hussein anasema siku zikasogea, na huku mimi nikiendelea kuwa na pesa kwa namna moja ama nyingine kutokana na mazingira ambayo nimekueleza. Kutokana na nafasi ambayo niko nayo, nikaona ni vyema ninunue usafiri. Nilikusanya pesa nikanunua usafiri wangu wa kwanza. Mamangu aliubariki usafiri huu. Na nakumbuka siku ya kwanza naanza kutumia hii gari, nilimchukua mama nikampeleka beach. Na tukakaa na mama, tukala chakula, tukafurahi. Na mama akanibariki kwamba hii gari haitapata ajali, hii gari itakuwa ni gari yako nzuri ya kuendesha kukupeleka sehemu ambako unaenda kwenye mafanikio. Basi kila kitu mama akifurahi, moyo wangu unafurahi. Lakini Hussein anasema mimi na huyu msichana ambaye tulikutana naye kule nje, tulizidi kuzungumza sana. Urafiki, kutamani kutoka out, tunakaa, tunakula pamoja, tunaondoka, tunaendelea kuwasiliana. Yaani tukaa karibu. Na mimi nilimuona ni msichana mzuri kadri siku zilivyozidi kusongea mbele. Na nikatamani awe wa kwangu, yani awe mwanamke wangu. Unaona? Na nilipo mueleza kwamba mimi bwana toka siku ya kwanza nimekuona mimi nimekupenda na natamani uwe wa kwangu, Mungu akijalia siku za baadaye uwe mke wangu. Na Hussein anasema maka nazungumza hapo tayari tulikuwa tumeshazoeana, yani ni watu ambao tunatoka pamoja, ananijulia hali, yani na yeye analeta feedback fulani. Yani sio kama mimi tu ndo naangaika kwa ajili yake, na yeye ananipa muendelezo mzuri. Kwa hiyo hata nilipomueleza niliamini kwamba naye ananipenda pia. Unaona, ndio maana anapenda kutoka na mimi, anapenda kuzungumza na mimi, anapenda nimshauri mambo yake. Kwa hiyo nilipomueleza wala haikuwa na ugumu. Tulijikuta tu tumeshaingia katika ulimwengu wa mapenzi. Mimi zaidi ya mamangu nikawa na mwanamke ambaye sasa ninammiliki, niko naye. Hussein anasema tulianza mapenzi. Mimi muda mwingi sana nimekuwa nikitumia kwa ajili ya mama. Yaani nikipata muda kutokana na ubizi wa kazi natumia na mama. Lakini sasa nimekuwa na mpenzi. Kwa hiyo ule muda ambao nakaa labda nipige story na mama, nimtoe mama out, kwa sina tena huo muda. Muda unaopatikana inabidi ni utoe kwa ajili ya mpenzi wangu. Kwa hiyo mama tena anakuwa ni mama nyumbani, nikifika namsalimia mama unaendeleaje na nini. Nafasi nyingi nazopata anakuwa na mpenzi wangu. Mama siku moja nakumbuka kama baada ya miezi miwili akaniambia mwanangu umekuwa busy, sipati hata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kila siku uko busy, tafuta hata siku moja basi tukae. Namwambia mama mambo yamekuwa ni mengi sana. Lakini usijali tafuta muda, lakini sio kwamba sipati muda. Hussein anasema napata muda lakini niko busy na mpenzi wangu. Nilimweleza mpenzi wangu kuhusiana na mamangu ya kwamba ni mama bora kwangu. Ni mwanamke namba moja katika ulimwengu huu. Nikamueleza upekee wa mamangu katika maisha yangu, jinsi ambavyo amenifanya mimi niwe hivi ambavyo naonekana leo. Lakini sikuishia hapo, nikamueleza jinsi ambavyo mimi nilikataliwa na babangu ingali nikiwa tumboni, lakini jinsi ambavyo nilipambana nikiwa kijana kumtafuta babangu na alinikataa.
lakini mwanamke huyu ambaye ni mamangu hakuwahi kuniacha, amenibeba mpaka leo mimi naitwa kwa majina ambayo naitwa ni kwa sababu yake. Hata yeye amekuwa akizungumza mazuri ya kwamba basi mamako ni mama wa kipekee. Hussein anasema basi niliona sio mbaya kwa jinsi ambavyo mimi na huyu msichana tumezidi kushibana. Ukaribu umekuwa mkubwa zaidi. Hata nikaona ni vyema nimweleze hata mama kuhusiana na mimi kupata mwanamke wa maisha ambaye naona tabia yake ni njema. Hussein anasema nilienda kwa mama. Nilipata muda kuketi na mama na nikamueleza. Mama, umeshawahi kunidodosa dodosa maswali. Niletee hata huyo mkwe. Mama, majira na nyakati zimefika. Nimepata mtu mama sahihi sana. Mama alishangilia sana. Akasema kweli mwanangu. Haya niambie, mwanamke gani wa pekee huyu aliyepata bahati ya kukutana na kijana wangu? Nilimuelezea mama upekee wa huyu msichana na nikamueleza mimi na yeye msichana tumekutana wapi. Mama akaniuliza maswali, akaniuliza kuhusu kabila, akaniuliza umri wake, akaniuliza anaishi wapi, vingi sana akaniuliza mama. Na mimi vyote nikamjibu mama. Na mamangu sio mtu mwenye shida. Akaniambia sawa mwanangu. Ukifurahi we mwanangu, mimi mamako nimefurahi. Chaguo lako we mwanangu, hilo pia ni chaguo langu. Mimi ninachokuombea umpate mke bora atakayekupa furaha katika maisha yako yote. Na haya ni maombi ambayo nimekuwa nikimuomba Mungu siku zote. Mwanangu, una moyo mzuri, unatakiwa kukutana na mwanamke ambaye atakufanya uendeleze moyo wako mzuri siku zote. Nikamwambia mama, kwa muda mchache ambao nimekaa na huyu msichana, namuona ni msichana mzuri. Akaniambia basi niletee mimi huyu msichana, angalau na mimi nimuone machoni nimfurahie. Tulizungumza na mama na mama alinipongeza sana kwa sababu inaonekana mimi ni kijana smart, sio kijana wa kuchezea wasichana. Na ndio maana rasmi nataka mama amtambue. Nilimwahidi mama, na Hussein anasema nilipanga mipango, mpenzi wangu alijiandaa na mimi nikampeleka nyumbani kwa mamangu. Mamangu amuone msichana ambaye moyo wangu umevutika naye. Kama kawaida ya mama ni mwenye upendo sana. Alikaribisha mgeni kwa furaha na alifurahi kumuona, na hata akanongoneza, mwanangu msichana ni mrembo sana. Ni mrembo sana, lakini kwa leo utakapokaa naye hapa nitamjua. Mimi ni mamako mwenye uwezo wa kuona hata ambavyo wewe uvioni. Na mimi nitasimama kama mshauri kwa jinsi ambavyo tutashindana naye leo. Nilimwambia mama, mimi nakujua, utakalosema nitalipokea na nitaliamini. Basi mimi nilikuwa tu niko busy busy, huyo msichana alikaa sana na mama. Sijajua mama alikuwa anataka kujua nini zaidi. Mpaka jioni tulikaa, na baadaye tuliondoka na msichana wangu huyu, nikamsindikiza mpaka mahali anaishi. Nilirudi nyumbani na tukazungumza na mama. Mama akaniambia sentensi hii moja. Mama akaniambia msichana huyu ni mrembo kwa muonekano wa nje. Na ni msichana anayeongea vizuri sana. Lakini Hussein, huyu si mke sahihi kwako. Hussein anasema unajua nilishtuka sana. Nilishtuka sana yani. Nikamwambia mama, wewe unawezaje kusoma moyo wa mtu mama? Moyo wa mtu ni kichaka, nani ajuae? Kwa nini wewe unaanza kumnyoshia binti watu kidole? Na kati hakuna hata bio lolote alotoonyesha. Akasema si unaona sasa. Ninazungumza ukweli, wala hata sizungumzi kitu kibaya. Huyu mwanamke atakusumbua sana. Hautaishi maisha yenye ndoa yenye furaha. Mimi nikamwambia mama, mama acha utani bwana. Mama, hebu muangalie huyu msichana. Kweli unaweza ukazungumza maneno kama hayo? Haya yote anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Hussein leo katika siku njema ya Ijumaa, katika mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu anaitwa Hussein. Yes. Ripoti ya leo, maoni.
Yes, mshindo milionea siku hazifanani. Muda wa kutimiza ndoto yako ni leo, Ijumaa. Katika mshindo milionea tunacheza kwa sababu tunaamini leo ni siku njema, na kwa sababu ni siku njema chochote kinaweza kikatokea. Karibu uendelee kucheza mshindo milionea kwa kuingia kwenye menu ya simu yako kwa kuchagua lipa bill, kwa kuweka namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11, kwa kuweka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937, kiasi cha pesa weka shilingi 1000 hapa za Kitanzania, kamilisha kucheza, alafu mimi sasa nitatoa shilingi milioni 3 za Kitanzania, na hizi zitaenda kwa watu watatu. Muda ni huu tu, uchangamkie jamani, kwa sababu mimi nikirejea moja kwa moja waga naenda kudili na washindi. Sasa ni muda wa kucheza na kutimiza ndoto yako katika mshindo milionea. Ndugu yetu Hussein ni Mtanzania mwenzetu, anaendelea kushia na sisi mengi katika safari ya maisha. Hussein anasema, nilizungumza na mama kwa mapana sana, kwa sababu mimi na mama ni marafiki sana. Tunaketi na kuzungumza. Mama akaniambia, sikwambii uachane na huyo msichana. Ila si mimi umeniletea mamako, si nimemwona. Nimekuambia ni mwanamke atakaye kusumbua sana. Nikamwambia, kwa nini mama unasema hivyo? Akaniambia, ndivyo ambavyo naona. Nikamwambia, mama, huyu ni msichana tu ambaye ni msomi. Pengine labda umeona vitu ambavyo unazungumza naye labda unashindwa kuvielewa. Ni msichana tu ambaye amesoma labda. Akasema, mimi ndicho nilichoona. Lakini mimi ni kijana ambaye ndio naweza nikamsikiliza mama. Lakini kwa hapa nilipofikia mimi nimeshapenda kiukweli kabisa. Yaani uwezi amini ndio mama amesema, lakini mimi tayari nimeshaingia yani mzima mzima kwa huyo msichana. Hussein anasema, niliendelea na kazi lakini niendelea kuwa na huyo msichana. Na mama aliendelea kuniambia, sio kila msichana unayekutana naye anaweza akawa ni mke wa kuoa. Katika wakati wa ujana unaweza kukutana na msichana ambaye unaweza kukaa naye katika mahusiano asiwe mke wa kuoa. Sio dhambi utakapoona kabisa hafai kuwa mke ukaachana naye na kumtafuta mwingine ambaye anaweza akawa ni mke ambaye anafaa kwenye maisha yako. Sikuwa na majibu mengi ya kumjibu mama. Nilikuwa namwambia mama, ninakuelewa. Ninakuelewa. Haina shida, hayo yote unaniambia nitayafanyia kazi. Hussein anasema, basi siku zilisogea nikiendelea kufanya kazi. Na mimi na huyo msichana tukazidi kushikamana sana. Kwanza ananipenda sana. Na hicho ndicho siku zote ni mtangu nimekuwa naye nakiona. Na tunazidi kushauriana mambo mengi sana kuhusu maisha. Nakumbuka siku moja akaniambia, Hussein, kama unanipenda kweli, mimi naomba ufanye kitu kwangu, naomba tuoane. Naomba tufunge ndoa. Hakuna kizuizi chochote ambacho kinaweza kikatuzuia kwa sababu sisi imani yetu ni moja. Na mimi na wewe tumeshapendana. Naomba tuoane. Nilimwambia, ni jambo zuri sana. Hata mimi napenda iwe hivyo, lakini bado kuna vitu sijavikamilisha kwenye maisha yangu. Nitakapovikamilisha tutaoana. Akaniambia, ni vitu gani hivyo ambavyo vinazuia tusioane? Yaani mpaka uvikamilishe. Kama unanipenda kweli, kwa nini usinioe? Yaani kwa hiyo mimi nikae mpaka nyakati hizo. Vipi kama baadaye mawazo yake yatabadilika? Nikamwambia, hayawezi kubadilika kwa sababu wewe ni msichana naye kupenda. Na nimesha kuahidi ya kwamba mimi nitakuwa na wewe na nitakuoa. Hussein anasema, nilimwambia hivyo lakini alizidi kuningangania sana kuhusu swala la ndoa. Nakumbuka na rafiki yangu wa kitambo sana. Rafiki yangu wa kitambo sana ambaye tulisoma naye. Yuko na maisha yake sasa hivi. Japo tumekuwa tukiendelea kushare, bado sisi ni marafiki sana. Yeye mwenzangu alipata msichana ambaye walitokea kupendana sana. Kwa hiyo yeye mwenzangu alishatangulia kuoa. Kwa hiyo mimi nilipoona msichana ananisisitiza sana kuhusiana na swala la kumooa. Niliamua kumwambia rafiki yangu. Na nilimwambia pia kuhusiana na mama kitu alichoniambia. Na rafiki yangu kaniambia, namjua mamako.
mamako sio mtu wa kukurupuka kusema kitu. Kwa hiyo kama anasema kitu basi usikidharau. Lakini mimi nikasema nimeshampenda huyu msichana. Sijui kama kuna tatizo sijajua, lakini mimi nimeshampenda. Na rafiki yangu aliniambia kwa nini anasisitiza sana kuhusu ndoa huyu msichana. Nikamwambia anataka tuoane kwa sababu anaona siku tu zinasogea. Akasema kuna watu wanakaa kwenye uchumba miaka mitano. Na kama mtu mnapendana ina maana atavumilia mpaka pale utakapokuwa na utayari kwamba mnaoana. Mengi aliniambia nisikurupuke sana kuhusiana na masuala ya ndoa kwa sababu ni mambo ambayo yanaumiza sana kichwa. Hasa kama ukikurupuka. Haya yote tulizungumza na rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nilitaka tu tuendelee kuwa na nafasi ya uchumba. Tuendelee tu kuwa na uchumba kwanza wakati tukiendelea kuchunguzana. Nyakati hizi mimi naendelea na kazi na Mungu alizidi kunibariki viwango hata viwango kabisa. Kwa sababu nilifanikiwa kununua eneo, sikuishia hapo, nilianza ujenzi na mama alikuwa msimamizi zaidi katika hii nyumba ambayo nilikuwa najenga. Na sikuwa najenga nyumba ndogo, nilikuwa najenga nyumba kubwa tu, nyumba ya kisasa. Mama muda mwingi alikuwa akifuatilia kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mpaka nyumba yetu ambayo tunajenga na mama ikaisha. Nakumbuka mpenzi wangu huyu akaniambia, yani hakuna kitu mimi kinanishangaza sana. Nikamwambia kwa nini? Yani Hussein nimekuchunguza sana. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Umechunguza kuhusu nini? Akaniambia ni Hussein. Yani wewe kila kitu anachosema mamako ni sawa. Yani mimi sina nafasi kama aliyokuwa nayo mamako. Kitu ambacho waga kinaniuma sana. Hussein anasema sikutegemea msichana anaweza kuzungumza sentence kama hii. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Si nimesha kuchunguza yani. Yani kama mamako tukiwa pamoja, mamako akikwambia tu anajisikia vibaya, utaondoka. Mamako anaweza kaa anafanya vitu labda kwa makusudi, kwa sababu labda hataki mimi niwe karibu na wewe. Wewe muda wote mamako ndo kila kitu. Na mimi sijui na nafasi labda ya tatu kwako, sielewi. Alalamika sana. Sijajua. Labda kwa sababu mimi nimelelewa na mama. Ndiyo maana mama ana nafasi kubwa sana kwangu. Sijui. Hussein anasema msichana amekuwa akinilalamikia sana kuhusiana na mimi kumthamini sana mamangu kuliko yeye. Vitu vyote ambavyo anavifanya kwa ajili ya maisha yetu ya kesho ninamhusisha sana mamangu kuliko yeye. Kwa nini? Yani kwa nini na kati mama atabaki kuwa mama, lakini kuna vitu ambavyo mtu unavifanya na mwenza wako. Kwa nini mamako? Unaona? Tukawa tunaingia katika migogoro kama hiyo sana. Na akamchukia kabisa mamangu kwa sababu yani kama anachukua upendo wake mkubwa. Yani kama mama amemnyang'anya upendo. Yani mimi simpendi kama ninavyompenda mamangu. Hussein anasema tukawa tuna migogoro sana na huyo msichana. Na hata nilizungumza na rafiki yangu akaniambia, unajua sisi ambao tumelelewa na mama, yani kupata msichana anayekuelewa ni kazi sana. Ni kazi kwa sababu hawaelewi ni kiwango gani wewe unampenda mamako. Hawaelewi kwa sababu hawaelewi wewe na mamako mmetoka wapi. Unaona? Kwa sababu unakuwa upande wa mamako siku zote, hata kama akikosea utakuwa upande wa mamako. Hawajui wapi mlipotoka. Wanaweza kukuona wewe katika nafasi uliokuwa nayo, lakini kumbe kuna mwanamke mmoja ambaye amepambana kukufikisha wewe pale ulipo. Laiti wangekuwa wanajua, wangejua namna ya kuishi na sisi. Aliniambia huyu rafiki yangu, akaniambia mimi nilimoa huyu mama mwanamke kwa sababu alilijua hilo. Anajua kabisa ikija habari ya mamangu, yani kwa habari ya mamangu uwezi ukanibadilisha mawazo. Kwa habari ya mamangu uwezi ukamuonea hata siku moja. Kwa hiyo nilitafuta mwanamke ambaye kwanza anampenda mamangu, kwa sababu mamangu ndio furaha yangu. Kwa kama mwanamke ameshaanza kukuambia hizo sentensi, basi inabidi uendelee kumtilia mashaka. Angalia sana maamuzi yako ya kutaka kumooa, endelea kumchunguza kwa sababu muda unao, usiruhusu kwanza ndoa. Hussein anasema huyu msichana tulizidi kuwa na migogoro naye sana, akilalamika sana.
lakini mimi nilizidi kuwa upande wa mamangu, na siku zilizidi kusogea mbele nikizidi kupambana kweli kweli na maisha. Mwisho wa siku huyo msichana akaniambia basi bora tuachane. Kijana unakuwa mtoto wa mama, yani mtoto wa mama, yani wewe kila kitu mamako, kila kitu mamako, kila kitu mamako, kwani wewe ndio una mama peke yako? Siku hiyo katika migogoro ya namna hiyo niliona pengine huu uhusiano unafika mwisho. Nikamwambia labda tumeshindwa kuelewana, labda kwa sababu hujanijua ndio maana tunafika hapa. Na nyakati hizo kwa sababu mapenzi yalikuwa yameambatana na migogoro, mimi sikuona shida kumwachilia huyo msichana aende kwa sababu hajapatana na mamangu. Basi mwache aende. Na mamangu nakumbuka aliniambia hiyo sentensi ya kwamba msichana atanisumbua, basi nikamwacha akaenda zake. Lakini Hussein anasema pamoja kwamba mimi nimekuwa na changamoto za mahusiano kama hivyo, lakini niliendelea kufanya kazi kwa bidii. Hussein anasema katika kufanya zangu kazi kwa bidii sana, mimi Hussein nilipata nafasi ya kuwa moja kati ya viongozi katika kampuni hii inayofanya kazi. Hussein anasema kiwango cha mshahara ambacho nilikuwa nalipwa ni kiwango ambacho ni kikubwa, hasa kwa maisha ambayo mimi nimeishi na level ambazo zimezidi kubadilika kwenye maisha yangu. Hussein anasema nilianza na mshahara 3.5 kule wakati nimeanza kufanya kazi, milioni 1, milioni 2 na 20, nikawa nalipwa mshahara mwisho wa mwezi ninalipwa mshahara milioni 7. Mimi Hussein, mshahara wa shilingi milioni 7 za kitanzania zinaingia kwenye akaunti yangu. Na hapo maendeleo mimi niliyafanya nikiwa bado napokea mshahara shilingi milioni 2 na 200,000. Nimefanya vitu vingi kwa sababu ya marupurupu ya nilokuwa nayapata. Sasa achilia nafasi ambayo nimepata na marupurupu, sasa naenda kupata kiwango hicho cha mshahara. Hussein anasema na niko na ndoto siku moja na mimi niwe na miliki cha kwangu, nije niwe na ofisi yangu na kampuni yangu na miradi yangu na vitu vyangu vya kuniingizia pesa. Nikaamua kuwekeza zaidi katika kufanya kazi, kaendelea kufanya kazi, muda mwingi natumia kazini. Mama ananisaidia katika kupambana na masuala ya maendeleo, na mama angu yuko vizuri kweli kweli, yuko vizuri. Mwanangu kitu gani unafanya, anaenda na kisimamia kwa uaminifu. Hii nyumba ya mwanzo mama ndo amejenga, yani mama ananiambia kuna 1, 2, 3, kila kitu mama amesimamia na nyumba ikaisha. Haya yote anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Hussein. I say simulizi tamu sana hii. Mimi ni kuambia wiki ijayo tuna mengi ya kuyasikia ndugu yetu Hussein akishia pamoja nasi, mengi utayashangaa. Asante sana.